tuna mamlaka ya Yesu ya kwenda katika makundi yote ya watu. Yaani makundi yote ambayo Yesu anatuagiza twende, tunayo mamlaka ya kwenda. Yesu ana mamlaka yote na kisha anatupa mamlaka ya kwenda. Yaani mamlaka ambayo Yesu anayo hajabaki nayo. Anatupatia mamlaka, anatupatia na nguvu ile ile ambayo angekuwepo yeye angeitumia. Hiyo ndio ambayo anatupatia yeye. Kwa njia ya redio, sababu redio
ina uwezo wa kufika katika kila kundi la watu hapa duniani bila kubagua dhehebu, bila kubagua imani yake, bila kubagua uzoefu wake katika jamii yake anayoishi. Redio mtu anaweza kufungulia kwenye gari, anatembea tu barabarani, wakati mwingine anaweza kufungulia tu hata hakuwa na dhamira ya kuwasha redio yetu, lakini ameiwasha tu wakati anarekebisha akakutana na redio akaona kwa sababu naendesha kwenye tu niache. Hapo huwa anakutana na ujumbe. Na hapo yuko barabarani. Redio inaweza ikafika mahali popote. Kwa hiyo ni njia rahisi zaidi ya kuingia kila sehemu. Mwingine unaweza kusema vema mchungaji agizo hili ni la watu fulani au watu maalum. Wewe mchungaji au watu katika vyombo vya habari, maana hao ndio wako mstari wa mbele. Lakini kweli ni kwamba agizo hili ni kwa wafuasi wa Yesu Kristo wote. Haibagui huyu ni mchungaji, haibagui huyu ni mzee wa kanisa, haibagui kwamba hao ni watu wa vyombo vya habari. Hili ni agizo ambalo tumepewa. Wengine wanaweza, kila mtu anaweza kushiriki kwa namna yake. Sio lazima kila mtu akahubiri. Lakini wewe unaweza ukashiriki kwa kutoa sadaka yako, ikanunuliwa vifaa ambavyo yule anayehubiri, yale mahubiri hayaishi hapa, yanaenda ulimwenguni na watu wengi zaidi wanabarikiwa. Agizo hilo linamhusu kila mtu. Katika agizo kuu anaposema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, katika Mathayo 24:19, Kristo aliwaamuru wafuasi wake wote, na wala sio kundi fulani la watu maalum ndani ya kanisa. Aliwaamuru. Naomba Mungu atusaidie tupokee hili kama agizo kwa yeye ambaye anatufia pale msalabani. Anatuagiza, hapendekezi, haombi, ni agizo. Anasema agizo kuu linatumika sio tu kwa wamishonari wanaopeleka neno la Mungu katika nchi za mbali, au wachungaji peke yao, au wale wamishonari kwa njia ya vyombo vya habari, au wainjilisti walei hapa. Ni kwa ajili yako wewe na mimi. Agizo hili ni agizo la kwako, ni agizo langu. Hii ni kwa ajili yako mimi na wewe, sehemu ambako unaishi, una wajibu wa kufanya kazi kwa ajili ya wokovu wako, lakini na kwa ajili ya wokovu wa wale wanaokuzunguka. Ukweli huu unatupa wewe na mimi changamoto kubwa sana. Watu tunaofanya kazi nao, tunaoshirikiana nao katika mambo mbalimbali ya kijamii, watu ambao tunaishi nao, watu wa karibu, kwa kweli Wakristo tunapaswa kuishi tukiwa na utambuzi wa kina juu ya wajibu huu mkubwa ambao Mungu ametukabidhi. Wale watu ambao unaishi nao karibu, majirani zako, wanafahamu ukweli ambao wewe unaofahamu? Wanajua hata kwamba leo umekuja kanisani? Wanajua Mungu ambaye unamwabudu? Asubuhi ya leo tutoke tukijua kwamba tumepewa agizo kushughulika na wokovu wako wewe mwenyewe, upate uhakika wa kuokolewa, lakini pia uwasaidie na wale walioko karibu na wewe. Agizo hili ni la wafuasi wote wa Yesu. Tunapaswa kuishi kwa utume. Hii ndiyo yote katika yote, ndio kazi pekee. Kwa Yesu alipokuwa na wale wanafunzi wake alisema endeleeni. Hakusema nendeni mkajenge nyumba nzuri. Hakusema nendeni mkanunue magari mazuri. Hakusema nendeni mkamiliki vitu. Hivi vitu ni hapa, ni vitu ambavyo unaweza ukavipata tu mara moja, vinaweza pia vikapotea mara moja. Sina naona hata shetani hapigani ili eti wewe usipate usinunue gari. Unafikiri shetani anashika na gari? Ana shida na sehemu ya kuishi, ana shida na wokovu wako. Na kama atalazimika kukushambulia kwa sehemu yoyote ile ili usishirike na wokovu wako, atafanya hivyo. Mungu atusaidie tuelewe kwamba kazi pekee ambayo Mungu ametuachia ni ya utume. Hayo mengine yani sio kwamba ni mabaya, lakini yanatakiwa yawe ya ziada. Kipaumbele chetu iwe ni wokovu wako na iwe ni wokovu wa watu wengine. Kwani ina faida gani kama ukipotea na dunia yote uliipata, kila kitu cha hapa duniani uliipata, lakini ukipotea itakufaidia nini? Fikiria watu ambao wali ulimwengu waliupata
fikiria watu namna hii na wamelala mauti. Kama hawataokolewa, nafikiri huu na zaidi kuliko mahitaji yetu yote ambayo tunafikiri tunayahitaji. Kutafuta hii inapaswa kuwa kazi yetu ya kwanza. Kutafuta uamsho inapaswa kuwa kazi yetu ya kwanza. Tunapaswa kuamka ili tuende tukaamshe wengine ambao wamelala. Lazima kuwe na juhudi za dhati ili kupata baraka za Bwana. Si kwa sababu Mungu hayuko tayari kuweka baraka zake juu yetu, lakini kwa sababu hatuko tayari kuzipokea. Yaani namna ya kupokea baraka za Bwana lazima tuzitafute kwa dhati, anasema. Na anasema si kwamba Mungu hayuko tayari kuzitoa, lakini hatujawa tayari kuzipokea. Baba yetu wa mbinguni yuko zaidi ya tayari kuwapa Roho wake Mtakatifu wale wanaomwomba kuliko wazazi wa kidunia kuwapa watoto wao zawadi nzuri. Kama wewe ni mzazi, unaweza kuwa unatamani kumpatia mtoto wako zawadi nzuri, lakini anasema Baba yuko tayari kukupatia Roho Mtakatifu kuliko ambavyo ungetamani kumpatia zawadi yoyote nzuri ambayo unaifikiria mtoto wako. Lakini kazi yetu kwa kuungama, kunyenyekea, kutubu na kuwa na maombi ya dhati ili kutimiza masharti ambayo kwayo Mungu ameahidi kutupatia baraka zake. Hali ya uamsho inatarajiwa tu kama majibu ya maombi. Hali ya uamsho inatarajiwa tu kama majibu ya maombi. Ni lazima tuombe ili tupate uamsho. Basi wakati watu wamepungukiwa sana na Roho Mtakatifu wa Mungu, hawawezi kuthamini mahubiri ya neno. Lakini nguvu za Roho Mtakatifu zinapogusa mioyo yao, basi mazungumzo yatakayotolewa yatakuwa na matokeo. Mungu atusaidie tuweze kupokea Roho Mtakatifu. Na tunaweza tukapokea Roho Mtakatifu kama tukiomba. Kuna njia nyingi. Waweze akashuka tu. Waweze akaja tu ukiwa unaendelea na shughuli zako. Ni lazima umwombe. Mungu anasema Mungu yuko zaidi ya tayari kukupatia Roho Mtakatifu. Kwani Mungu yuko zaidi ya tayari kukupatia Roho Mtakatifu. Kwa nini leo tusimuombe? Kwa nini isiwe ni shauku yetu ya kina? Mungu yuko zaidi ya tayari kutoa Roho wake Mtakatifu kwa ajili yako ili kukupatia badiliko na kukuongoza katika maisha ya utumishi. Haleluya. Mungu yuko tayari. Yaani sio kwamba anahitaji tumbembeleze sana ili ndio tupatie Roho Mtakatifu. Yuko zaidi ya tayari, anahitaji tupatie Roho Mtakatifu. Basi Bwana akubariki, akuongoze ili uende popote na Yesu.